Mambo? Poa. Uko fiti? Niko fiti. Unaitwa nani? Naitwa Bobo. Mimi naitwa Brandon. Oh, nice name. Nimetoka Kanairo. Oh, Nairobi? Oh, ndo maana. Wewe ni wa huku? Mimi ni wa huku ushago. Hadi unakaa, unakaa. Oh. Hebu nione venye mandei ma ushago anakaa. Zunguka, zunguka. Hey, ndo maana. Na mimi nilikuwa tembea hivi. Mm-hmm. Nimetoka kwa keja. Sasa niko na tembea hivi. Oh. Na uko na mtu? Sina. Kwani unafikiria? Sina mtu. Yeye si kitu kufikiria. Sina mtu. Haona mtu? Sina. Imagine pia mimi sina mtu alai. Haona mtu? Mm. Alafu sasa. Sio ile namba nikuwekee. Tutaongea baadaye. Ai, bwana asifiwe dada wambui. Hey, hey, kwani naivika? Tusalimia pasta wako. Hey, naona mko na kijana hapa, kijana right skin. Hey, kijana hizi ni salamu gani? Shindwe sana setani. Hey, hey, huu ni wapi? Huu sijamuona huku sana. Hey, kijana wewe ni wapi? Mimi wa Nairobi pasta. Nairobi? Nairobi. Huko ndo kunaitako kwa Kanairo? Kanairo manzi. Umetoka Kanairo umekuja hii shagi yetu. Yeah, na unadaganya mali. Unadaganya nani hapa wambui? Ama amekwambia anaitwa nani? Anaitwa Bobo. Bobo ndio jina gani? Tena umebadilisha majina. Anaitwa Bobo. Anaitwa Bobo. Kanisa tunakuitaga dada wambui hapa unaitwa Bobo wewe. Anaitwa Bobo. Eh, hey, kwa nini hizi tabia unafanyaga huku? Sasa kijana juu amekupendeza juu ni right skin na ni wa Nairobi. Haya, mimi sitaingilia mambo yenu lakini kumbuka uchunge sana asikuachie mimba. Takwatia mimba na atatoroka Nairobi. Mtapea vijana huku mzigo kubwa sana ya kulea mtoto. Sawa? Tutapatana saa de kanisa ya msichana. Mbaki salama. Wewe unamjua. Pasta yetu nalikuwa ananidai ingi. Ndio maana. Mm. Twende huko.